kiki, ona na na, umuziki na uweza, na uweza kuimba na kucheza. Hii ni furaha kwa mashabiki wa Harmonize, maana wimbo ya Harmonize Teacher yazidi kusumbua sana mitandaoni. Baada ya kutrend sana mitandaoni nchi tofauti tofauti, hivi leo imekuwa gumzo South Africa. Baada ya kutrend South Africa na kusumbua sana, tumeona kwenye mojawapo ya club kubwa sana South Africa ikichezwa kwa sana. Wimbo huu umezidi kuvutia umati wa watu, na sasa hivi imerudi kwenye trending South Africa. Hii ni habari kubwa sana kwa mashabiki wa Harmonize, na Harmonize inaonyesha kuwa Harmonize anazidi kufanya vizuri, na tutegemee makubwa kutoka kwake mwaka ujao. Tazama video hii kisha tuachie maoni yako kwenye comment section. Bonyeza alama ya like na subscribe kama bado.